primul Rados Fossil TV. Please subscribe. Naam, leo ndio tunaenda kufahamu hatima ya Simba zidi ya Orlando Pirates. Kama unavyofahamu, leo tarehe 24 mwezi wa 4 2022 ndio mechi ya marudiano kati ya Orlando Pirates zidi ya Simba. Na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, utakumbuka ya kuwa Simba ilikuwa na advantage ya kuwa na goli moja la nyumbani. Mpaka hivi sasa aggregation inaonyesha ni moja bila. Kwa hiyo Orlando Pirates wana kazi kubwa sana ya kuweza kupindua matokeo au kuweza kushinda katika mechi hii ya leo. Simba mechi hii ya leo hawana cha kupoteza, kwa sababu wanahitajika kuweza kudefend goli lao, lakini vile vile kutafuta goli au kutafuta draw ya aina yoyote ili kuweza kupita kwenda katika hatua ya nusu finali katika kombe la shirikisho la Kafu. Klabu ya Simba imeweza kubadilika kwa mabadiliko mengi sana, kuanzia wachezaji mpaka mfumo ambao utakaotumika katika mechi ambayo inaenda kuchezwa hivi leo. Klabu ya Simba imeweza kufanya mabadiliko makubwa kutokana na kuwakosa wachezaji wake, lakini vile vile kutokana na pressure ya mchezo. Kocha wa Pablo wa klabu ya Simba ameweza kufanya mabadiliko ya kikosi pamoja na formation ambayo ataitumia siku ya leo. Ameweza kubadilisha formation na kwenda katika mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao upo kwa sababu ya kujilinda na kushambulia kwa kushtukiza. Mfumo huo umekuwa ukitumiwa sana na klabu nyingi kama Barcelona, Real Madrid pamoja na klabu kubwa ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika soka. Klabu ya Simba imetumia mfumo huo kutokana na changamoto ambayo watakutana nayo leo dhidi ya Orlando Pirates, ambao leo wenyewe hawana cha kupoteza, pia wanahitaji matokeo ya aina yoyote, nikimaanisha ushindi wa aina yoyote ndio matokeo ambao yatawabeba wenyewe kwenda katika hatua inayofuata. Kocha wa Simba ameamua kutumia 4-3-3 akiamini kabisa baadhi ya wachezaji wake watakuwa na utimamu wa kiakili pamoja na utimamu wa kifiziki, kwamba watakuwa na nguvu za kutosha kuweza kukaba pamoja na kushambulia. Unaweza kaona ni jinsi gani ambavyo Pablo ameweza kukitengeneza kikosi cha Simba, kiasi kwamba kimekuwa na ushindani mkubwa sana katika kikosi, na timu pinzani zimekuwa zikipata wakati mgumu sana kuweza kutoboa ukuta au kutoboa defensive midfielder ya Simba. Leo ameweza kutumia Damon 4-3-3 ambayo inaenda kwa sifa la Diamond, na ameweza kuanza na wachezaji ambao kikweli wanafanana na kikosi hicho ambacho mfumo huu ambao ameweza kutengeneza. Goalkeeper ni Aish Manula kama kawaida, lakini vile vile namba mbili ni Shomi Zewei Shomar Kapombe, namba tatu ni Hussein Mohamed ambaye ni captain wa timu hii, lakini vile vile kuna Henoki Inonga, lakini vile vile kuna Pasco Wawa ambaye pia anasimama kama kitasa namba tano. Namba sita ni Gerard Mkude, namba saba ni Sako kama kawaida, namba nane ni Tadeno Luanga, namba tisa ni Mugalu, namba kumi leo ameweza kubadilika kama ilivyokuwa katika mechi ya kwanza tulimwona Morrison, lakini mechi hii tunamwona Bwali akiweza kuanza katika nafasi ya namba kumi. Namba 11 ni Peter Banda ambaye pia aliweza kufanya vizuri katika mechi iliyopita. Katika substitution tuna Beno Kakolana, vile vile kuna Israel Mwenda, kuna Erasto Nyoni, kuna Kennedy Juma, kuna Mzamir, kuna Kibu Dennis Kagere pamoja na Muhilu. Hiki ndio kikosi ambacho kinaenda kuvaana na Orlando Pirates katika mechi hii ya leo. Ikihitajika ushindi wa aina yoyote au draw ya aina yoyote kwa klabu ya Simba ili kuweza kupita kwenda katika hatua inayofuata.